سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka ziada rahma kwa kiongozi wa umma bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, yamekithiri mengi sana yanayofanyika, juhudi nyingi sana watu wanajitupa katika swala zima la kumuomba Allah tabaraka wa taala, lakini kubwa zaidi, hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya mwanadamu ambalo halijaelekezwa na Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu, shurutul amal wa sifatil muarij, sharti za tiba na sifa ya yule mtibuji. Yaqulu al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-Imam Ibn Taymiyyah akizungumzia juu ya sala zima la tiba, akitoa maelekezo ya tiba, akasema wal amal bihadha al-ilm farad wajibun ala kulli man ta'allama, kwamba kuifanyia kazi elimu ya tiba, mtu kujua mti huu unatibu kitu fulani, kwamba mti huu unatibu kitu fulani, dawa hii inatibu kitu fulani, faradhu wajibun, ni jambo la lazima kila mtu afahamu kwamba nikinywa dawa fulani itansaidia tumbo, nikinywa dawa fulani itansaidia kitu fulani. Hili ni jambo ambalo kila mmoja inatakiwa alifahamu. Faradhu wajibun ala kulli man ta'allama, katika kila mwenye kujifunza. Lianna hadha al-ilma, kwa sababu elimu hii ya tiba, bimathabatin ighathati al-malhuf wa nasrati al-madhlum wa tafriji qurbati al-makrub wa huwa min a'zami al-jihad fi sabilillah. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah kwamba wal amal bihadha al-ilm fardhu wajibun, kuifanyia kazi elimu ya tiba ni jambo la lazima kila mwanadamu alifahamu. Kila mtu afahamu kwamba mimi nikichukua mti unaitwa kivumbasi, nikichukua na mti unaitwa mkunde kunde, hii mizizi nikiichanganya itanisaidia kutokuumwa na chango, tumbo na ngila, hakadha wakadha. Ukiyafanya haya ni faradhi wajibun ala kulli man ta'allama. Lianna hadha al-ilmu, kwa sababu elimu ya tiba kwa bimathabatin, ni katika nafasi ighathatil malhuf, ya kumsaidia mwenye shida. Yani ukijua tiba inasaidia, ni katika nafasi ya kumsaidia mwenye shida, wa nasratil madhlumi, na kumsaidia aliyedhulumiwa, wa tafriji qurbatal makrubi, na kumfariji tatizo ya wenye matatizo. Kuna watu wana matatizo hawajui kwamba matatizo yao hawapeleke wapi. Sasa wewe mwenye elimu, Allah amekujalia elimu, anapokuja mtu amedhulumiwa, basi kwa elimu yako inatakiwa umsaidie kumnusuru na yule aliyedhulumiwa. Unamnusuru vipi? Ni kumwambia sasa, huyo jamaa atatuona, lete jina lake, nitajie na jina la mama yake. Hapana, utakuwa umemwasi Allah tabaraka wa taala. Huyu bwana kaasiwa na yule aliyemdhulumu, lakini wewe utamwasi Allah tabaraka wa taala. Ni namna gani unaweza kumnusuru aliyedhulumiwa? Ni kumuomba Allah kwa mujibu alivyoamrisha, ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha, ni kutawadha na kuelekea kibla. Na mtume anasema katika miongoni mwa mambo ambayo yako wazi na hayakopeshi mbele Allah, ni mtu aliyedhulumiwa dua lake halina panzia, ni mustajaban. Mwenyezi Mungu atukubalie. Wa nasratil madhlumi wa tafriji qurbatal makrubi, na kumfariji tatizo la wenye matatizo, ukumpa visa mbalimbali. Angalia Imam Shafi anasema da'il ayyama tafalu ma tashau, ache masiku afanye atakacho. Angalia Nabiullahi Daudi, angalia Nabiullahi kadha, Nabiullahi kadha alipata haya, alipita njia hii, na wewe pia pita njia hii. Allah tabaraka wa taala akujalie, basi mtu hufarijika kwa matatizo yake, huona kumbe siko peke yangu.
Wayatadhihu min kalami Ibn Taymiyyah, maneno ya Ibn Taymiyyah anaweka wazi ya kwamba anna al-amal bihadha al-ilm jihad fi sabilillah, kwamba kufanyia kazi jambo la tiba ni jihadi katika njia ya Allah. Inawezekana wewe unawatibu watu, wale unawatibu kuna watu wamerogwa na jamaa zao, majirani zao, mwingine hukufuata mpaka na pesa, hukwambia bwana pesa usimtibu fulani, yule ni katika jamaa zetu. Jamaa zenu wakati mwenzio anateseka, muogope Allah wewe. Wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi popote afaulu. Muogope Allah. Taona mtesa mtoto wa mwenzio, unamtesa jamaa yako, ndugu yako katika imani, anateseka, watoto wanauza mali, wanauza kadha, unajua kabisa jamaa yako wewe ndio umemwathiri. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atukinge na haya. Kwa hiyo ni jihadi wewe ambao unafanya elimu ya tiba, na wala usio na wasiwasi, hiyo ni elimu ya mitume. Sharti ifate njia ambazo Allah anazozipenda na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sasa hii ni jihadi fi sabilillah, ni katika kupambana katika dini ya Allah tabaraka wa taala, ni katika jihadi ya kupambana na dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maneno ya Ibn Taymiyyah yanaweka wazi kwamba kuifanya kazi elimu ya tiba jihadi fi sabilillah. Idhan, kama sasa elimu ya tiba ni jihadi, hal yuharibu almuslimu aduhu biduni silahin wala zadin? Je, muislam anaweza akaingia katika uwanja wa mapambano pasi na kuwa na pasi na kuwa na maandalizi wala kuwa na silaha yoyote? Yani watu nitakiwa upambane, ukaenda pale huna unachokijua, eti napambana. Unapambana nini? Unaambiwa ukisikia uko ndani kwako panga linapigwa ukutani, na wewe unapanga toka. Ukisikia bunduki unayo toka. Ukisikia mtu anafanya hivi na wewe unaweza toka. Sio mtu anapiga panga au unapanga. Mtu unaona kabisa mkoa aliokaa jamaa yuko vizuri, karate zimelala, boxer zimelala, eti unatoka ukapambana. Unapambana nini? Lazima utapigwa. Kwa miongoni pia mazana ambazo zinatakikana kuingia kwenye tiba ni kuhakikisha kwamba unajua Qur'ani, ni kuhakikisha kwamba nyiradi unasoma asubuhi jioni alivyoamrisha bwana mtume Muhammad sallallahu kwa jihadu fi sabilillah. Kwa akasema ya kwamba alimamu Ibn Taymiyyah ya kwamba hiyo elimu hiyo ya kujifunza tiba ni jihadu fi sabilillah, na akaweka wazi maneno yake kwamba kuifanyia kazi elimu ya tiba ni katika kumnusuru jamaa yako aliyedhulumiwa, lakini pia na jambo lingine kumnusuru aliyedhulumiwa, lakini pia watafriji kurbatal ilma kurubi, na kumnusuru na kunusuru tatizo la wenye matatizo. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala atufanyie uwepesi.